Hizi ni habari za Ban TV ukiletwa nami Benson Ngaruya Kumu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, nalo jina langu ni Benson Ngaruya Kumu. Tarehe 22 Mei mwaka huu wa 2020, kiranja mpya wa bunge la seneti Irungu Kang'ata, ambaye ni seneta wa kaunti ya Murang'a, aliwasilisha hoja ya kumng'atua mamlakani naibu spika katika bunge hilo Profesa Kithure Kindiki, ambaye ni seneta toka kaunti ya Tharaka Nithi. Wakati wa mjadala wa kumng'atua seneta huyo, maseneta wengi waliunga mkono na kudai kuwa anafaa kung'atuliwa, maanake hati kiongozi wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta na maagizo ya chama hicho. Maseneta hawa walidai kuwa kiti cha naibu spika ni kiti ambacho hutengwa na chama, na hivyo basi anayechukua wajibu huo lazima awe tayari kuyatii mapendekezo ya chama. Lakini kwa baadhi ya maseneta, hasa wa mrengo wa Tanga, ungao mkono naibu wa rais William Ruto, walidai Kindiki hafai kung'atuliwa mamlakani, maanake hakuna jambo lolote alilofanya kinyume cha chama. Walidai bunge la seneti halina udemokrasia wowote. Na wakati ulipofika wa kupiga kura, maseneta 54 walikubaliana na mswada huo, huku maseneta 7 wakikataa na kusema hafai kung'atuliwa. Kwa upande wake, Profesa Kindiki alikubali matokeo na kudai kuwa yu tayari kufanya kazi kama seneta wa kawaida asiye na mamlaka yoyote. Katika hotuba yake, Profesa Kindiki alidai anaufahamu tosha kuwa Rais Kenyatta pamoja na maseneta hawakuwa na wazo la kumng'atua mamlakani, ila walioleta wazo hili mezani ni mahasimu wake wa kisiasa ambao hawatii sheria. Kindiki aliendelea kusema anampa heshima Rais Kenyatta na ataendelea kupigia upato manifesto ya chama tawala cha Jubilee. Profesa Kindiki alidai hatua ya kumng'atua mamlakani haina haki yoyote na haifai kwa wakati huu, ikizingatiwa taifa la Kenya limekumbwa na homa ya COVID-19 pamoja na mafuriko yanayoshuhudiwa katika sehemu mbalimbali za nchi. Profesa Kithure Kindiki alisema hizi ni siasa zisizofaa, lakini yote 9 la 10 amewasamehe wote waliopanga kumtimua mamlakani. Baada ya hoja hii kupitishwa, Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameunga mkono hatua hii, huku wengine wakiikashifu kwa kiasi kikubwa. Hizi hapa baadhi ya jumbe toka kwa Wakenya. Na mpenzi msikilizaji, itakumbukwa majuma kadhaa yaliyopita, Rais Kenyatta aliwaalika maseneta katika ikulu ya Nairobi kuzungumzia hoja ya kumtimua aliyekuwa kiongozi wa wengi Kipchumba Murkomen pamoja na aliyekuwa kiranja wa bunge la seneti Susan Kihika, lakini Profesa Kindiki hakuhudhuria mkutano huo, na hatua hii ndiyo iliyomfanya Rais Kenyatta kugadhabishwa na Kindiki na akapendekeza ang'atuliwe mamlakani. Ni mwisho. Na mpenzi msikilizaji wa Ban TV, maoni yako ni yepi kuhusiana na kung'atuliwa kwa Profesa Kindiki? Comment hapo chini na usikose kusubscribe, na hutalipishwa chochote, na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu la salia kuwa Benson Ngaruya Kung'u.